Ebwana, ukisikia mtu mzima kaumbuka ni hii ya Jumalokole ambaye huyu ni mtangazaji wa Wasafi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa, ni kukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha kabisa una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Yo, mpenzi mtazamaji, kitu kikubwa kabisa ambacho kimeweza kutokea kwa Jumalokole ni kitu ambacho kimeweza kuwastaajabisha sana watu wengi, na hii ni kuhusiana kabisa na story kubwa ambayo ilikuwa inaenea katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamhusu Paula pamoja na Fahyvanny. So waliingia katika battle za birthday kutokana na events ambazo wameweza kuzifanya, party ambazo wameweza kuzifanya, lakini kwa Fahyvanny yeye hakuweza kufanya party, ni mtu ambaye amesema kwamba hapendi party. So ni kitu gani ambacho kimeweza ku happen kwa Jumalokole mpaka kuweza kushangaza sana watu wengi, lakini pia watu wengi wakaweza kusema kwamba kaumbuka. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Jumalokole anamuita Paula ni uncle wake. So alikuwa anamtetea sana kwamba ametumia pesa nyingi sana kufanya show ama kufanya birthday party yake mpaka ameenda kwenye yacht. So kitu kikubwa ambacho Jumalokole siku ya leo ameweza kuingia aibu ni mara baada ya interview ambayo imeweza kufanywa, na nitaweza kufikisha karibu mpenzi mtazamaji kabisa, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe. So kupitia interview ile Jumalokole, Dida aliweza kumhoji mtu ambaye alikodisha yachi zile ya Paula pamoja na Fahyvanny, wakaweza kutaja bei zake. Lakini baada ya pale Jumalokole alionekana ni mtu ambaye anampondea sana Fahyvanny, yani anamkandamiza kwamba yani hamna hicho kitu na wala sio Rayvanny aliyomfanyia hicho kitu na vitu vingine kama hivyo. Na mara aseme kwamba zile ni picha na videos za mwatangu mwaka jana walifanya tangazo na Hamisa. So watu wengi wakaanza kusema kwamba kwa nini Jumalokole anamfanyia kitu hicho Fahyvanny, ama ni kwa sababu Paula ni uncle wake ama ni nini, au kwa sababu Paula ameachana na Rayvanny Jumalokole alikuwa anatamani sana Paula awe na Rayvanny, au ni kwa sababu gani, au ni kitu gani ambacho kipo behind the scene kati ya Fahyvanny pamoja na Jumalokole ambacho kimeweza kufanywa, labda tu hawakijui ama hawakitambui ama vipi. Wengi wakaanza kusema labda kwamba Jumalokole anakuwa na monea wivu Fahyvanny kuwa na Rayvanny. Lakini sasa yule si ni mwanaume eti mpenzi mtazamaji mwanaume unaweza kumuonea msichana kuwa na mtu wake wakati wewe ni mwanaume? Ingekuwa ni msichana kumuonea wivu mpenzi wa rafiki yake ingekuwa ni sawa. So yangu ni hayo, mimi ni kuambia subscribe, lakini pia hakikisha unadropisha comment zako hapo chini. Asante.